Wauni wabuza, wakikukaba, wapechao, wamesha data, wamefurugwa, swakiri zao, wanakura ganja, wanakura mbege, wapechao. Asante. Ewana mambo vipi? Ewana mbona kama melala hivi jamani? Mambo vipi? Unajua kuwachekesha watu wamejiandaa kulala shughuli. Na kesho kufunga. Hatari sana. Ewana hebu sio mbona umekaa mbali wewe? Sasa yule jamaa ilimtokeaga hapa. Kwa hiyo kama wewe mpigaji kofi, kama Will Smith alivyopiga kofi, watu wanasema kwenye wengi kuna mengi. Wewe mlinzi kaa hapo, nimekulipa huyu. Kaa hapo. Simama hapo. Sasa nadhani mnaifahamu. Mimi ni mchekeshaji. Usipocheka nitakuchekesha. Usipocheka nitakuchekesha. Nadhani hiyo unaifahamu, hata mlio unausikiaga, si ndio? Ya nini ning'ang'anie mie? Sasa usicheke. Wewe nimekulipa, kakae pale, kasimame pale, simama. Watu wanasema komedia ana bouncer. Hawa shughuli yao sio kwamba nini, yani kama masiala, yani hawa kuwalipa. Yani ufanye show usiwape hela, ndio shughuli. Sogea hapa, ndio kusumbua. Kaa hapa, simama. Jamaa mbona umevimba sana? Najua tulichokipanga sio, lakini ndo ucheshi. Na mimi hata ukinipiga, hii ni serikali. Uona kubali kufungwa? Mbona umekaza hivyo? Afu upo na wenzako huko kule. Tusiminyane. Jamani, kuna vitu vya kushtuka. Watu wanasema umepata zero, umeshtuka. Zero umeshtuka. Hivi wewe ushakaa na msuli kwenye sebule ama taulo hivi umekaa hivi? Umejiachia, afu panya anatafuta sehemu ya pa kutokea. Anazuru pa kaingia pa. Afu umeubana pa. Panya aelewi anatokea wapi. Afu panya anaona tuto, anajua hili ndio sehemu ya kutokea. Wewe umebaki hivi, unamwambia panya sio huko. Panya anasema ndio hapa. Panya anajua na maparachichi, kumbe sio maparachichi. Wewe umebaki hivi una hengengi hivi. Maneno mawili tu yanahesabika pale. Unasema vitu vya kushtuka. Achana na hiyo. Mimi kuna watu wa bodaboda huko ndani. Watu wa bodaboda, si kwa nini? Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini bodaboda wanakuwa na mbwembwe sana wakiendesha pikipiki. Wanaruka mguu mmoja. Kumbe yale mafuta ya petroli yanawachanganya. Wakinusa wanavurugwa. Alafu sometime hata akiendesha pikipiki, center boarding ikiwa inang'ang'ania inacheza hivi. Ashughuliki bodaboda, si kwa nini jamani? Kuna siku mimi nilikaa kwenye bodaboda hivi. Bodaboda hana habari kama center boarding si nini ile inalegea. Mimi nimekaa naenda. Sasa nashangaa huko, naona nakatika. Mwanangu vipi, mbona hivyo? Atulia leo tu hiyo. Tukifika huko tutachange vizuri. Nikamwambia mwanangu sio poa. Mbona naza huko inakuwaje tena? Yaani bodaboda sio kwa nini yani? Hatari sana. Jamani, kuna watu mwanzo mwisho wanaangalia tu hivyo, hata kucheka. Asa hao wengine ubongo na loli wanaenda kuchekea nyumbani. Akikaa na kuangalia tu hata elewe hivi. Akienda nyumbani anatandika kitanda analala, alafu ndo anakumbuka. Nilijiona kuja kunipiga kofi. Maza hivi lile kofi lile limekuwa balaa. Hatari sana. Yaani umeacha 10,000 umetuzamia. Sasa hivi usimwone mtu kapiga suti hivi ukajua yuko sawa.
Unakuta mtu kapiga suti nzuri hivi lakini anaongea peke yake. Neno la mwisho unasikia mkopo. Mtu anavurugwa. Hatari sana katika watu kuwachekesha. Hivi Kalapina yupo mu. Hivi mtu kama Kalapina umchekeshe. Nyimbo inaanza tu Mananta. Mananta my smoker unaulizwa jina la Kiarabu. Hatari sana au umchekeshe Mkulia. Imagine unampa nyimbo kama hii Mkulia amwambie aimbe. Umpe laki unaichukua laki yako. Mwambie tu aimbe aya yako ole wakwiri nyumbani kutembea mpe Mkulia. Aya yako orewa kuri nyumbani kutembea. Kimasomaso mwanangu simuone. Nadhani wapo kule kwenye defender tusitafutane. This is a jokes. Hatari sana. Watu wabaya, kuna vitu jamani tuangalia ni, unaona tumesikiliza nyimbo tofauti. Unajua kila nchi na ladha yake ya nyimbo, eh? Wewe sikiliza nyimbo kama ya Kiarabu kama hii, hebu DJ nipe. Asante studio. Sasa hii wewe uambie uimbe hivi utaweza? Wewe paka ukabwe ndio unajua kuimba hivi. Sasa wewe toka da nenda Uarabuni afu ukabwe huko. Watu wanajua unaimba mashallah. Alhabib Allah. Kuna sehemu zingine zinakataa maongezi. Asa hivi eti kama mzungu eti uende buza. Buza mzungu ukabwe eti uongee Kiingereza. You know what? I kill me. Watu wabuza wanasema move yo bwana. Yo si lambo, yuju picha lambo, mtu nakufa. Hatari sana, kuna sehemu sio. Afu kuna watu, mimi nashangaa sana. Watu wa Mazaki wana reality. Nimeongea Kiingereza, mheshimiwa sasa hizi. Wana reality Kiingereza. Mtoto wa Mazaki analazimishwa kula. Eti kula. Imagine, eti wanakaa kabisa fungu. Nimeona Mazaki mwenyewe nimeshuhudia. Wamemweka fungu anamwombea. Mungu, mtoto ataki baga nataka pizza. Mtoto ataki wali nataka kuku. Tumempa lakini bado. Tumempa kila kitu. Embu Mungu tujalie mtoto apone. Kaombewa mtoto. Anapewa paja lenyewe alimalizi. We mama angu shante, mama shante mama angu. Anakuambia Abduli kula. Utakula uli. Misili. Anakupiga mbata. Unajua kuna kofi na mbata. Kofi unaweza ukapiga ukastick tu hivi. Lakini mbata lazima uende nalo hivi afanye. Sasa mamangu anakupiga bunge la mbata pa. Unapigwa wewe na shetani wako. Afu shetani anakaa kule. Anasema kama mama akampiga mwanae vile mimi nani? Mimi nani niende kukaa hapa? Wewe unasusa kula. Watu sisi on a time yani sisi tuna yani kitu kikitoka yani hatuna hakuna kubembeleza tunashitwana oya Juma vipi kimetoka bado oya Ali vipi kimetoka tunaitwa bwana Juma na kimetoka na ikipigwa wali shauri yako mtu akija aseme kama kitu kimetoka anakuambia Juma shauri yako ujipange hilo neno ujipange wali nyama hatuna vilegeze. Sisi kuna, tuna take time hata kwenye toy. Mimi nimeenda hoteli moja ya kifahari. Toy unaweka mziki. Nimeingia eti nimepigwa nyimbo ile ya country. Vitu vinatoka hivi ukiambo choa una uwezi kuamini. Uswazi unakaa hivi vurugu, yani vurugu. Unaweza kadam piga panga mwanangu. Singeli imepigwa huko una panga ili wapi tena? Mlango unaweza kukuta mlango wa nani ule wa bati ama mlango wa gunia. Alafu unacheza na timing. Unajua kule kuna wapambe wamekaa wakina mama. Yeah, wanapiga piga gani? Yako labia sala. Wewe huko pale unatulia, unacheza na ile roba kule. Unacheza nalo. Unatulia mziki unataka kutoka, unalizuia. Sometimes mziki unataka kutoka. Uwapo unauona, alafu shimo liko mbali. Wewe ya mchezo ni watu wana relax eti. Eti mimi nimeona moja. Kaka ndo unacheka hivyo? Ha.
Kuna yule ndio ubongo wake una roli yule. Hatari sana. Jamani kuna watu wenye vitambi wanachekaga hivi. Kuna kitambi na nundu. Unajua nundu? Yaani ukishafika stage ya nundu yani limeshindikana. Yaani hiyo kutoka litoki. Na ukitokeza yani uonekani wewe linaanza nundu wanasema baba beka huyo anaingia. Hatari sana, hatari sana. Nimewapenda sana. Nadhani wengine hawana ugonjwa wa kucheka. Wengine wakucheka wachekia nini? Yaani nini wa force? Hatari sana. Mimi bwana nawapenda sana watu wa singeli. Watu wa singeli wakiimba nyimbo zao. Kuna singeli hizi mbili, singeli laza na singeli bakola, yona naita singeli hip hop. Singeli laza unaweza ukaisikiliza nini fresh. Lakini kuna singeli fulani ukiimba kama ushaona kanda inaliwa. Alafu ana ushirikiano, mpiga singeli ana ushirikiano na wachezaji. Akisema lolote, sijui anawapa nini. Yaani akisema lolote watu wanafanya. Sasa wewe utoke Masaki ungangania sema una uelewi unatotoa macho. Singeli inaweza ikaanza wana wauni wauni anachukia. Naomba twende kushoto. Wauni wote wanaenda kushoto. Twende kushoto. Twende kushoto mama, twende kushoto. Twende kushoto. Wauni wauni anachukia. Tunarudi kulia. Wauni wanarudi tena kulia. Twarudi kulia mama, twarudi kulia. Na mwingine mwingine aje kutunza. Umeelewa bwana? Wauni! Wauni mmeona mti ule? Wauni wanaangalia ndio. Majani tunataka yashuke. Wauni wanauvamia. Wao walewi majani tena. Aya tunaenda majani. Shusha majani mama, shusha majani. Shusha majani mama, shusha majani. Ayeya! Wauni watu wanaitikia. Vueni mashati. Wauni wanavua mashati. Twende kichula chula, twende kichula mama. Twende kichula chula, twende kichula. Wauni! Naona matofali ya. Yapo 500 ndio yanatakiwa aje huku. Wauni wanaenda wanataka kuchukua tofali. Cheza tofali mama, cheza. Moja moja rudisha. Wauni! Rudisheni matofali. Wewe. Asante. Shukrani sana. Nilijua Will Smith wa Bongo. Asante. Tunashtuana jamani. Nataka nije nimalize tu hapo. Unaona? Naomba makofi mengi sana kwa Dogo Pepe.